ni entasimama tu subiri ni mwanzo mtap tap kwanza. Wa alaikum salam, you look good, thank you. Huja ni add snap, I will add you back. Nimekata! Amniamini, I won't mind ukini follow back. Okay, Mayumi. Huja kata. Aye, you guys amniamini. Hey, unzidi kupendeza, thank you. Wa alaikum salam. Yes, I cut my hair because I felt like cutting my hair. You know, I needed a new look. I needed, you know, a new whatever. A new start. Na kupenda pia, but zita grow too guys, don't you worry. How you doing? I'm good, alhamdulillah. My hair, it'll grow too in 1 year, 2 years, it'll grow too. Thank you for the follow. You guys, you have to believe me, you look good, mashallah. Thank you. Hi babes, hi. Wa alaikum salam. Rani, don't make a mistake of starting a relation. Which relation? Rani, unaenda harusini? Nope. Kilo imepungua, hope itarudi. Nime lose 3 kgs. Can you imagine? Oh my god. Mambo Rani, uko smart. Thank you. Hem tuone, mataka kuona nini? Hebu kwanza mninauliza na hang ama si hang. Hapa network yangu mbona imekuwa unstable jamani. Am I hanging? Am I hanging? My network. Rani, you're beautiful. Thank you. Short hair suit. You know, right? Oh my god. You're pretty. Thank you. No, I'm not hanging. Oh, but because my network hapa una hang aki. I know. I'm kind of hanging because my network is unstable. Uko, okay. Show us the hair. See, this is the hair. What do you want to see? This is the. Nimekata paka hapa. I feel so bad. Thank you. Hi. Hello. This is the size of the hair. Hanging kidogo. Yeah, I know. My network hapa imekuwa unstable out of nowhere. Kwa nini watu wanakupendaga? Kwa sababu mimi pia nawapenda. Rani, which tribe are you? I am Indian Ethiopian. Una sweat sana. It's so hot. Walai. Kuna joto. Alafu hapa palinaka hamna to pepo. You look more better with long hair. No, I look better with short hair. Mbona umenyoa kwa raza? Guto, I needed a good look, a different look. You understand? Hi, Miss Yakub. Nilikuwa nataka nikae different. Uko wapi? Niko nyumbani. Hi, ni aje poa mambos. Mambo. Eh, umwiti saa. Mumemtowe, alikuwa amenikera. Tizedu na kujalini wifi soon, inshallah, takuja. Hi girl, hi, ni wewe tu. Oh, thank you. Sijui ni hapa palimini mekando, hamna neto. Subiri nini kakaye kule vile. A good look, yeah, I look good. Wala yuko poa, thank you. Usi nyowe, nisha nyowa tayari nifanyeje. Nisha kata tayari. What am I supposed to do? Mambo poa, I look beautiful, thank you. Hi Queenie, hello. When I'm seeing this, what? Rani, take care. Okay, I will. Hi. Aya, acha nikae hapa pale. Oh, uko sawa. Wa alaikum salam. Take care za home. Okay, I will. I guess ata si basi pale network. Hiyo imerudi. Now I'm okay. Now my network is kind of is becoming okay. You look good. Thank you. My dad is purely Indian. Hi. This network of mine leo imekuwa tu unstable. Why is it becoming unstable? Eh? You look like Snow White. Oh my god, really? Oh. You're a gem. Thank you. Hi. Nakuja Mombasa, karibu, siko Mombasa, lakini you look like a Disney character. Oh my god, stop. Nitakuja Tanzania, nitakuja. Rani, umezifunga, nimezikata. Hey, mwataka nikawalete zile zingine zenye nimekata, nimezitupa, siko kule nje, nimezitupa kule. Mwataka nikalete. Napenda vile uko natural. Thank you, blue girl. I know blue looks good on me. Ma, hata uwezi niambia hivi paka ukomenta hapa. Njoo Tanzania, nitakuja Tanzania inshallah. Mana onekana mana hang? Oh.
do you cut your hair? Yes, I needed a new look, you know. I wanted to look different. You know, you understand. Look jovial, yeah. Kinda. Zilete. Niwe super choni. Labda kama mataka nile nige choni nizichukue. I'm good, alhamdulillah. Mando amenikata. Mando amenikata. Salonist ni ma. Sasa ndio fanya hivyo, ndio fanya hivyo December sawa nitakuja. Kalete na mbona umekata? Okay, I needed a new look. Looking so pretty, thank you. Nime super choni ningewaletea lakini. The mirror behind you shows you didn't cut but you should cut. No, nimekata. This mirror is lying to you. Oh, gosh, thank you. Thank you, thank you, thank you for the hand hearts. Nakuja Mombasa. Siko Mombasa mimi lakini. Waalaikum salam, dia exi. Geuka nyuma. Subiri nitageuka, si ndio? I love the way you dress up, so cute. Thank you. Nimekata. You've been to India, no? Hujakata, nimekata. Kwa nisi ni mimi nimekata. Why are you guys denying? Na ni mimi ndo nimekata. You'll have to give it to us who doesn't. Sawa, I'll give you. Thank you, Ido. I'll give you the hair that nime. Lakini nimeitupa chooni sasa shida. I wish ningejua ningekuwa nimekuletea queen jamani. Hi, you look cute. Thank you. Kachukua ingia chooni usitafute. Kaa, wataka niingivuka ndani ya choo. Wee, koma. Zamundo. Umeifunga funga sijafunga walai. My hair is long. I can't funga funga it. Thank you, Zamunda. Geuka nyuma wai. Rani, the mirror behind you has what? I love your ears. Why do I love my ears? But thank you. Thank you, Saido. Why umekata? I needed a fresh look, guys. I needed a fresh look, you know. I needed a fresh whatever. I needed to look different. The mirror is going to show us the truth. I look in the mirror, Basi. Thank you, Rani. Today is my birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Us long-haired girls also know that style. Mine is long. I can't funga that style that you guys know. Your mom is blessed to have beautiful ladies like you. Thank you. You look pretty today. Thank you. Thank you, your medicine. Wa alaikum salam. Mambo poa. So cute. Thank you. Rani geuka. Mnataka nigeuke wai. Thank you for the finger heart. Mnataka nigeuke wai. Salimia mana. Naanze kupika, tunakusubiri za munda, wewe. Kosa, lani, watatu anakusu na kuambia. Umezikunja, wala siya zikunja. How you doing today? I'm good, alhamdulillah. Mine is tomorrow. Happy birthday to you, just in case I don't go live tomorrow. Rani, naomba. Rani, naomba nini? Naomba nini eti? Hi, Rani, I love the way you talk. Thank you. Look what's behind you. What is behind me? That is me, right? Governor Punisher in the building. Wa alaikum salam. Oko on fire, thank you. That is me behind. That is me, you know, that is my whatever. Si just a house, ah, Zamunda. You look like a princess today. I know. Oh my god. Princess from Diari. Rani, may I want to greet you. Sawa Hanan. Hi Ray. Ukomrebo mashallah. Thank you. Hi. Mine's inside. You need to come back to Ethiopia. I'll come back to Ethiopia. I've never been to Ethiopia though, but I'll come visit. Can you see the back of the hair? Can you see? I can't get careful. Mambo poi. Your birthday tomorrow. No, Panisha, no. Somebody in the comment section alisema it's their birthday. Mine is on March. Number 3,000. Please, ukipata mwenye atakopesha 3,000. Mwambia nikopeshe na mi pia. Iyo itakuwa 6k, sawa? Ukipata 3k na mimi mwambie pia nikopeshe. Hi babes, hi. I'm in Diani. I'm just at home right now. I love you too. Okay, Miachi. Nakupenda pia. Oh, 3,000 Tanzanian shillings. Iyo Kenyan shillings ni pesa gapi? 3k Tanzanian ni pesa gapi ya Kenya? Waalaikum salam. Yeah, Panisha. My birthday ni matuko. Did you cut your hair? Yes, I did. How do I look? Do I look nice? Do I look cutesy? Do I look demure? Mpendeza, thank you. Our Kenyan Moana. Oh, stop. My name Moana is coming. Oko api, niko home too. I'm just at home. Forgive, but don't forget. Okay. Rani umekata nywele. Yeah, I did. How do I look? Do I look good with short hair or long hair? Me, I think I look good with short hair, right? Short hair in any suits. More than long hair. Long hair in a car too. Mm-mm. Ah, no. Hi, beautiful. Hi. What's your name, Rani?
Hi my sister, hello. Nani amekunda nywele mami? Just to me mwenyewe. Mimi mwenyewe nimekata nywele zangu na ka Snow White. Oh my god, really? Thank you. Geuka Rani. Kwa nini? It's so hot. Really hot. Wallahi. I can't even kabila. Nikikabila inter sweat tu. Kuna joto. It's very hot. Very hot. Thank you, Miachi. Beautiful. Thank you. Yes, you my friend already, Zahra. Umezifunga Rani. Sija zifunga, nimezikata. Nimezikata. Mamma mia. Dida, umekata mtuone. Nimezitupa chooni zile zenye nimezikata. Unataka kuona nini? Ah, hi Rani, hi. Okay, favorite psychopath. Only 150. Okay, understood. Wallahi, this girl is beautiful na ako humble and she deserves the best. Oh, thank you. Tumesema ni ma, no, like kuzifunga hii scarf ni mimi, lakini mama ndo amenikata. You understand? Smooth demure. Oh my god. You look good in short hair. I know. Thank you. You look like Snow White. Kenyan Snow White. Or Diani Snow White. Which one is it? Ulikata wai. I need a new look, you know. I need a fresh start. You understand? Like, ningie mwaka mpya nikikaa different. You get it? I want to go to the New Year's looking different. So that's why. No, Rahman, nimekata. Waalaikum salam. Mwekata mbobia. Rani wapenda uongo na si umedai mando alikukata. Sindio, sasa siku style. Sindio. Hi. Hi, Jirani. Huchoki mkono na choka. Hi, boss lady. Hi. Yachokesha hii kupepea, lakini sasa kuna joto. Sija kuja wala. Ambia watu wako. Nita mute. Wakutafute wache past story. Yeah, guys. No past stories here. Mkisema past stories, mjue moderators wako chonjo. Hey. Hi Rani, hi. Ujambo, kuja culture. Siezi kuja culture. Niko busy kidogo. But nita kuja lam maybe next year, inshallah. When is your birthday? March 21st. Mashallah, Allah zidi kufanya ufurai. I mean, Elano. Short hair suit. I know, right? Oh my god. Thank you. Nimekata, boss lady. Thank you, JM. Thank you, show. Kidogo ni shrab. Weni mwarabu. I am half Indian, half Ethiopian. Yesterday was my birthday, really. Happy birthday to you. Happy belated birthday. Morning. Arli, mambo poa. Morning, Fendi. Here it's afternoon. But how are you? How are you doing? Unani influence na mini kate zangu. Ebu kata. Kata. We look together. Kata. You need to go shop for. No, we do have a fan, but it's inside. Meza mate basi simezi. Simezi naenda nikateve pale nje. Rani John kutia bleach kwa nywele sitaki tena. Ama amaanisha wapi bleach wapi? Kama ni kwa nywele, I don't want to dye my hair anymore. Nataka tu dye iishe. Umetuish happy birthday. Happy birthday. Whoever's birthday is this month. Easy days zimebaki, happy birthday to you guys. Just in case I don't get to wish you happy birthday. Hi Snow White. Hi. My wizard Tanzania. Hi Wifi. Nigepewa. Halloween imepita, ningekuwa Snow White. Maisha maji kwa nipe character Snow White. Mashallah, Rani looking good. Thank you, Elano. Thank you. We share same birthday. Oh, really? My birthday, man. You look what? Where was I? Hi, nakupenda pia. You look amazing. Thank you. Nakupenda pia, guys. I'll come to Tanzania. I'll come to Dar es Salaam. I'll come to Zanzibar. I'll go to Moshi, Arusha, Tanga. Tanga is actually just here. I'll come, inshallah. Hi, baby girl. Hi, nakupenda your hair. Thank you. Since you are Ethiopian, you are rainbow. I know, right? Oh my god. We missed that vibe. Oh, Rahma, really? We know whose birthday it is. Whose? Umefanana na mimi nywele na rangi. My twin! Oh, Wardas and baby Fatma's birthday is nakuja. Hi, Rani. Hi. Happy birthday to Fatma and Warda. Yes, happy birthday to them. Hakunyeshi kuna joto kama nini wala. It's so hot. Karibu Zanzibar. Thank you, Captain. Ukoto, baby girl. Thank you, baby girl. Moshi lini, sijajua wallahi. I don't know, maybe next year. Saini high season. Kila kitu ime hike, prizes and stuff. So maybe next year, inshallah. Kwani uko Tanzania? No, nipo Kenya.
ume use Rani, yeah, I was 56, right now 51. Yeah, but this is the mwili that I wanted. Look now, look how I look amazing, I look cutesy, I look demure. I want to see your wife at 51 karibu 7 years back, and now I'm 51 kgs from 56. So cute today, thank you. I'm in Kenya. I'll come to Diani one day, inshallah. Karibuni guys, karibuni. Wajita vipi snap, same name as this. Rani Khan 254 evo 2. I love you too, thank you captain. Wewe uko na damu ya Kerala? No, meaning Pathan, I'm a Pathan from Afghanistan, you understand? From Afghan, what's your height? My height, 5'2", I don't know. I'm not that tall, I'm short. Thank you, around 5'2 hapo. Kama sija kosea. Kwa pi kwa nini? Mpishi ni nani? Sijui nasa mani maa, mmoja wao. Yani we mdada nakupenda online, sijui ni kowe, kakangu we wifi. Kwa sasa staki, ba shukran. Nakupenda pia. Hi, cute, thank you. I heard uko single. Who told you that? Whoever told you that? Nena kumuze vizuri. Thank you Kryptonic. Thank you for the roses. Hope ukopo, I'm good, alhamdulillah boss lady, I'm good. Walai kuna joto, alafu na choka mkono sa kujipepea. Hiyo kuku, I hope ulimalizana na kuku gani hiyo? Waizonge Ethiopian, no, I don't know Ethiopian, but Kihindi pia, I don't talk, but I understand. Wafanya strix, yes, but ukivunja strix zangu, that's it. Sito kustrik tena. Ukisha vuja striks ni basi si kustrik tena. Unavaa buibui size gani? 54. Rani, hi Ismail. Hi Bill. Navaa 54. So 54 ni height gani? Wa alaikum salam. Nikopo alhamdulillah. Hi Rani. Hi yo. So what? Rani utachoka. Nimechoka tayari early lakini wapi? Kuna joto. I'm tired. Hi Rani, hi. So naweza ongea Pashto language. Pashto ni? Me, I know Kachi. We speak Kachi here. Tucheze basi, sawa. Ina just add me here. Na kupenda, na kupenda pia. Me, I'm not from Mombasa. I'm not from Kanairo. I'm from Diani. Hey, ready with the confetti. Thank you. I'm not in Mombasa. I'm not in Kanairo. I am in where? I am in Diani. I'm in Diani, utakam to na LD. I'm not so sure. I don't think so though. Not right now. You are 5'4". Oh, so come on about 54. I'm 5'4". Okay. Kiatu yangu, I have a very small foot. In our family, firstborn water wako na mguu mdogo. So may wear 36, 37. Thank you, Captain. Thank you, Lisa. 36, 37. Most of the time, napata viatu zangu kwa kids section. Can you imagine? Alina pia kwa na mguu mkubwa kuniliko. Hi darling, hi, Rani mambo poa, nakupenda pio, hello, how old are you? I'm 23, naomba shout out ya nini jamani, nakupenda pia, napenda nyote jamani, PR TVI, PR what, account yangu ya snap ni the same name as here TikTok, Rani Khan 254 evo 2. Kama mimi wallahi, really, tunapata kids section viatu. I used to get my viatu zote kids section. Paka sasa nikitaka viatu, nzuri nzuri kwa watoto, especially za mtumba, napata kwa watoto tu. Same shoe size, basi tukuna mbu ndogo, eh? Siyo imepin, si umepin, napata pita tutati, ama siwe? Siyo, waalaikum salam. Hii hapa kwangu hiko. Wa alaikum salam. Nimekuwa add snap utani add. Ya, wale wote mini add snap sahi. Tena nione, I'll just add you back guys. Hello my dear, uko poa? I'm good alhamdulillah. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Nimekujua kuona ukoje. Niko poa alhamdulillah. Naomba shout out ya account yangu jamani Melsa. Eh? Boss lady anasema? Na kutumia toka huku Dubai wapenda lebo gani? Nike. No, tell me, I'm just kidding here. Sasa poa. Poa poa. Wapendeza, thank you. Umependeza, thank you. You look gorgeous. I look gorgeous. Thank you. Hi Rani, hi. Wasemaje tufunge ndoa wewe na nani? Rani my little sis, yakupenda na mimi nampenda jamani. Oh. Umependa. Hi Rani mambo poa. Nakuja kwenu leo. Kama utanipata, mimi naenda zangu huko. Naenda party, naenda bash. Najua muna nichoko zanayi, unaenda bash. Waalaikum salam. Rani tumia mafuta ya nazi, natumia.
Hi, it looks so beautiful. Thank you. Thank you. Thank you. Hi, Rani. I love your dress. It looks good on you. Thank you. I can't drink okra water. Lele labda hata unipige. Nakuja kwenu leo. Njoo. Rani, nataka uwe wifi. Sawa, wifi. Sijakata nywele. Sijakata nywele. Nimezifunga tu. I've just styled it. Mwambie cheusi da, habib. Exactly. Cheusi da, ama vipi. Natural beauty. Leo si haba naonekaniwa nikikomenti ya leo naona bashi ya nani naenda bashi ya mani tena gari langu kidrive hivi piu boda ile 1 hour 2 hours 3 hours tari niko bashi Rani we ni mwindi yes hi Rani hi hi beautiful hi Alion yo Alion it's been a while how are you why are you not saying my sentence which one I've just seen this one hi Charmin Rani my little sister nataka na basako sorry Zal Waenda pili unenda birthday. Najra. Oh my god. Bash was like, thank you. Bash wapi. Bash iko pale. Mnajua Dar es Salaam kuna hotel flani inaitwa Rani. Rani Hotel. I don't know if you guys, wale watu wangu wa Tanzania wa Dar es Salaam. Pale karibu na bahari kuna hotel inaitwa Rani. Do you know guys that hotel? Ba kama hamtu wezana na iyo bei ya uko. So bashi takuwa uko, tunenda uko. Mashallah cute. sawa glam. Sawa, hi Rani, hi. We Rani pia ni mchokozi siyo. Yo guys! Bash, I will go live in the evening guys. Tutakuwa uko, tunakata kiki, tunakunywa. Oh my god, stop. Birthday today. Wewe ni mhindi ama mswahili? I am mixture, Indian Ethiopian. I'm mixture. Hi Rani, hi. Much love from Tanzania, my people from Tanzania. I'll come to Tanzania. Where are you? I'm going to Tanzania, jamani. Oh, watu wangu wa Kariakoo, jamani wa Tanzania, poleni. Tunawapa pole, jamani watu wa Kariakoo. Tunawaombea. Thank you Zeura, birthday nani Rani msumbufu wewe? Mwajua birthday ya nani, tomana mwaniambia hapa. Sasa guys, naenda bash, nimealikwa, na mimi siachi cha bure bure, naenda kula keki. Unakuja Kenya lini, niko Kenya tayari. Bado upo Tanzania, niko Kenya. Yes, it's my birthday guys, please. Everyone on my comment section, happy birthday Rani, happy birthday. Guys, comment happy birthday. Na usipo comment happy birthday na kutoa. It's my birthday. Yes, I'm a mixture of Ethiopian and Indian. Hi. Eh? Nimemwona, hello. Love you too. I thought you Kenyan. I am Kenyan. Hatuna chuki. Sisi, kabisa, guys. Hi, Rani. Hi. It's my birthday, guys. Everyone say happy birthday. Thank you, Smoke. Guys, everyone in the comment section, happy birthday to me, jamani. Thank you. Happy birthday to me. Eh? Happy birthday to me. Ay! I'm Tanzania all day. Si Fendi. Wapi. Thank you, Mina. Thank you guys for the birthday wishes. You're making me cry. Oh my god, thank you. Thank you. I've turned 23. Thank you. Happy birthday, Rani Khan. Oh my god, stop you guys. Thank you. Yo guys, I'm kidding. It's not my birthday. Yo, I'm kidding. My birthday is on March, like it. I'm kidding, guys. My birthday is on March. Nazalio marambili. Thank you. I'm a real star. Oh, thank you. I've turned 23. But my birthday, guys, I'm just kidding. My birthday is on 23rd. Not 23rd. My birthday is on 21st of March. So I have like how many months to go? Like 3 more months to my birthday. 3 more months. I know. Guys, my birthday is on March. Come subiri keki yangu dropo. We are only celebrating Arthur's birthday this month, guys. Now we are baby Fatma, so. I love you too. Happy birthday, Rani. I'm kidding. My birthday is on March, guys. My birthday is on March. I'm just kidding. Rani, we're talking to Karan Arjun. Why? You got a birthday, Billy? No, guys, I'm kidding. It's not my birthday. My birthday is on March. Come on.
I'm kidding. Me, it's 4 months. My birthday is on March 21st. Me, Pian, you are March, Nama. Pez is your head to Iris babies, I know. You look good, by the way. Thank you. Mine is on 20th. Really? Mine is 21st. Just study after yours. Ah! Okay, I'm just my son, really? Oh! Guys, I'm kidding. It's not my birthday. Rani, huja nipa namba yako. Sasa sija toka live, eh, na sindio. Wifi yetu tunakupenda, mimi nawapenda, mawifi, mashemeji, nawapenda nyote. Thank you. When in March? 21st, Auntie Bella. Yours is 3-3. Oh, mine is 21st. Sawa yeku, Auntie Bella. Vipi hali? Bye, bye, NRG. It's in March, not on March. That one. In March, on March, at March. Bora you've understood it. Basha nani jamani, mine is on March nimeambia. Umesahau mimi mchina, ni hao, ni homa. Eh, kuna watu wengine hapa kuna maubad. Kuna watu wengine hapa kuna maubaya, nasa kwa ndani. Nyinyi nishaona, nyinyi mwanichokoza, nitawapiga mangumi ta. Hey, msini tafute. Can you give me a shout out? Hi, daddy's kiddo. Can you see the hair behind? Nimeifunga tu, nimeikunja tu hivi. Nimeikunja tu, nikafunga na scarf. Hi, Rani, how are you? I'm good, alhamdulillah. How are you? Mine is on April 25th. Okay, lakini Iris yako ishaisha. You guys, I think it's Taurus season. Ni Taurus? Is it Taurus season? That's why you are so honest. I know, much babies, we are loyal. We are honest, we are loving, we are so apole. We are caring, we are loving. We are what? Ah, much babies, we are the best, man. Enjoy Uganda, inshallah, I'll come to Uganda. Sasa Rani wengine wanaitaga anti ila mimi wanita halele. Kwa sababu wewe usikujui si ndio halele. Sasa sijui labda wewe ni rika yangu ama mdogo wangu ama mkuu wangu utakuitaji anti halele na sikujui ulikata kunitumania picha. Eh? Happy birthday to you. My birthday is on March, guys. Tap tap to save it here, guys. Double tap your screen. Hey, Moody, nimekusikia. You don't have to write it again. Eh, eh. I've read that comment almost how many times. Na kupenda pia, basi unitumia DM sawa. Mashallah, you're looking very beautiful. Thank you. Rani, semaji halele. Mbona kwa na eye circles, sijui hata walai. Nimekuwa na eye, nini, whatever. Apa? I don't know. I always have them, lakini. Hulali, nalala. Staki. Hi, Riziki. What's good, Leo? Nothing, Latif. I was just coming to say hi. And, you know, just niwasalimie kidogo, kitu kama hiyo. Na kupenda pia Moody usiandike tena. Rani, I watch all the videos. Thank you. Mimi ni wamash na siko hivo. Kwa hiyo uko vipi? Ya depend basi. Mimi ni mpole. I'm caring, I'm loving, I'm loyal, I'm everything. You look, oh my God. Thank you. When ulipikwa kwani story? When what? Mawazo basi Rani, mawazo gani? Mimi niko na hizi eye dark eyes, sijui dark circles hizi. Changa kitambo sana. Nakupenda pia. Yo, kuna joto. Marwinyo! Hi, Marwinyo. Hii furani ya level yake leo. Level ya nani? Nyi watu mnanifurahisha. Mimi furaha yote kwa ajili yenu basi. I love you too. Nimepata pacha wangu meno kama yangu. Ah, meno zetu amazing. Alina jambo, Rani tokea lini tu? Tukawa marika. Sijui. Sijaona picha yako. Halele, sikujui. Utakini kujue. Nimepata pacha yangu. Napanga date na wewe twende wapi? Mimi sita kutolewa date jamani. I love you too. Lovely. Ah. Jamani. I love you too. Rani, I love you too. You guys mnanifurahisha sana. Hey, yani comment section. Acha tu. I love you more. Yani mimi nikiboeka nikija tu hiyo comment section wani kisoma tayari wao mnanifurahisha. Napenda pia jamani, I love to see you smiling. Thank you. Mambo Rani poa. Hi Farmi, dark circles cause of wanja gorgeous. Oh, yeah, by then nimepaka wanja. Nimepaka wanja. Thank you Najra. Mwende usinchekeshe. Uko na moderator wengi wa shari, niko na moderator wengi. Yani ukisema tu kitu mbaya kunihusu ushatolewa. Umpendeza, umeka nyule mzuri. Thank you. Ni wait ni kuletee picha ya Jabachan. Stack ya Jabachan, mimtaka yako. Hi Rani, hi beautiful. Thank you. Hi my love. Hi Esther. Twende watamu ka chill. Na
tutakwenda watamu na tutakwenda Dubai. Shikamu marhaba. Na kupenda pia, naweza kupiga kikis, kimunch, kikis. Na kupenda pia, why are you so beautiful? Jeans. Thank you though. Nilidhani kuna muondoko leo. No, Latifa, I just woke up. I felt like dressing up, you know? I felt like dressing up today. Nikuje niwasalimie kidogo. Uko wapi sasa, niko home? Na songu yuko wapi, yuko ndani? Abedinyo. Hi, keep smiling. I love you. Thank you. How old are you? I am 23. Ngoja ni comment matumbo nile mute. Shida yako tatolewa, babe. Your smile looks good. Thank you. Love from Tanzania. My Tanzania people love you too. Hi Rani, hi. Nataka ya sell kama yako nifundishe na mimi. Acha ni kwa make sure boni ifunge hivi. Nime struggle. Especially kwenye nywele yangu ni refu. Hehe. Nime struggle sana. But hivyo, jaribu to just look on YouTube. Angalia tu YouTube utaona. Watumia nini kwa nywele? Sometimes mafuta asli, sometimes coconut oil. Rani Dubai hakuna mpango. Sasa mimi nataka kwenda huko Dubai. Sitaki Maldives, nataka kwenda huko Dubai. Hi Rani, look gorgeous. Thank you. Tanzania unakuja lini Rani? Soon inshallah nitakuja niwatembelee watangu wa Tanzania. Si mbali. Nitakuja na si expensive hata. Wa alaikum salam. Najua niko na family. Nikifika huko I have family members hata si nitakuwa na stress juu ya kutafuta pale pa kukaa wala nini. I have big big family. Same age really. Hi sasa poa. Ah! Halele mbona umemtoa bei? David alikuwa ya kidding. Wait, tumemwan mute. What's your country? My country nini? Oh, country, Kenya. So you say mommy kata nyola na sewa sema ni style. This style. Hi Lioness, poa, nakupenda pia. Kwema alhamdulillah. No guys, I was kidding. I was telling you guys I needed a new look, but then si lazima nikate nywele to get a new look, you know? Si lazima. Miss yako mtakuja. I know wewe upo. Njoo mama, tuko wakarimu sana. Nitakuja jamani. Mwenyambe nije wapi exactly? Nije niende Dar ama niende Zanzibar? Nyi mwonaji. Nikitaka kwenda Tanzania niende Dar ama niende Zanzibar? Siku mtu anaye, mute kidogo asema tamani kuwa muted. Oh. You are so chocolate and caramel. Chocolate and caramel. Hey, thank you. Rani njoo uwe na mimi sai. Sitaki mtu yoyote. I go blonde. Where in my hair? No. I want black hair. Njoo Zanzibar. Lakini sasa watu wangu wadakisha. Rani, I love you, don't ignore messages, you read all. I try, sometimes inanipita. Zanzibar, da. By the way, nitakuja wiki, njoo Zanzibar, saa fanye ni hivi. Nitakuja like, nitapanga whole week to Tanzania. Siku tatu, da. Siku tatu zingine Zanzibar. See, that is enough. I can just come for a week, 3 days, Dar es Salaam, 3 days, Zanzibar. Then, that's it. I come back to Kenya. Sawa, lazima nitakuja da mwanzo, then nikifika da, nikae siku tatu, then nipande ferry, nende zangu Zanzibar. Mwelewa, usiende Tanzania, Isma, why? Rani, utakuwa wifi, kwa nini? Utakuja da, do you have a boyfriend? Are you married? I don't know, tunakupenda, na mina wapenda watongo wa Somalia, wankujala he. Haitoshi, 1 week haitoshi? Why? It's enough, you know plus. I don't know, me think it's enough, like 3 days da, 4 days Zanzibar, that is 7 days, that is enough. Enough, imagine. No, sitakuja December. Damani, Rani, so demure. Hey, thank you, Rani, your beautiful girl. That's my eyes. Thank you, Marinho. Thank you. Hi, Fatma. How are you? Lamu kalcha mwanzo. Sasa lamu shida ni. Lamu sto adanganya. Lamu labda next year. Sto adanganya iti nitakuja lamu kalcha mwanzo. Ah. Sadanganya. Sioni nikija Lamu Culture kusema kweli. Hi Rani, hi. I don't know how to spell country. No worries, I'm in Kenya. Nitakuja. 3 weeks is a lot. 3 weeks itabidi nibebe. Sijui, yani itabidi niuze kidney. Oh, love you too. Thank you. Itabidi niuze kidney yangu moja ndo nije 3 weeks in Tanzania. Manake, you know it's costful, especially mimi vile si in Tanzania na kutoka Kenya, so kwenda Zanzibar mwanzo I need like how many, $22 kwanza insurance peke yake. Hi Rani, hi, hello, beto upande ndege ama upande basi vumbi. It depends with your budget, kama weo unenda na low budget, it's better basi ni 2.5 paka da.
Then ferry sijui ni how many dollars kwenda Zanzibar. Lakini kama uko na pesa, you just take a flight, you know, you can just take a flight from Mombasa to Tanzania, Dar, or uende paka Zanzibar, whichever your choice. You are pochi ndo utasema. I'm from Kenya, really, me too. Hi Rani, hi. Kuja China. I'm coming to China. I come where are you? Which part of China is my Hong Kong? Where? Wapi? Uko place gani? Hong Kong iko China mwanzo, ama iko Thailand? Hong Kong iko wapi? Anyway, how? Hi Rani, hi. 3 years basi. Bora basi nije niolewe huko. Eh? Mwataka 3 years, bora basi nije niolewe tuko nikae huko. Hi Rani, hi. 3 years Jordan, ndo nakwambia hiyo 3 years aidha bora nije nikae, niolewe huko kabisa. 3 years uoni nyingi. What I mean usiende Tanzania wajui kizungu, ah maskini. Waalaikum salaam, hello. Do you know China Square? Where? In Mombasa or in Nairobi? Jo Nairobi, nitakuja inshallah. Nitakuja, vinatama Nairobi? Sawa, nitakuja add back. China hata utapelekwa na ndugu yetu. Nitaenda na Isma ako China. Hong Kong iko Thailand. Okay. Kwenda Zanzibar ni sawa na 750 Kenyan shillings. Aje 750 Kenyan shillings aje vipi? How yani the price ya boat ama? Hi, your eyes pop, mashallah. Thank you. Nibule mepaka wanjo na mascara. Hi Rani. Kulian. I'm good. How are you? Waalaikum salam. Nikutafutie basi mchumba. Mimi si akumucheleweshi. Hey, go slow. Rani, how are you? I'm good. Njoo Mombasa inshallah. Mimi nipo China, Hangzhou City. Sawa, nitakuja China. By the way guys, those in Mombasa, if you want ni wasifie your biashara, or if you want to me to do like a PR or something, I will be in Mombasa this weekend from, I don't know, Friday to Sunday. Friday. I think from Friday to Sunday or Saturday and Sunday. But watu wangu wa Mombasa, nitakuwa ndani ya jiji la Mombasa 001. Sija kata nywele, nimefunga tu. Kwa hiyo, kuna mwenye ameniambia anataka nifanye makeup, kuna wahina, kuna sijui. Oh my god guys, I'm coming. Lazima tukue warembo ama vipi? Nitakuja inshallah. Munitafute inbox ama munitext Instagram. To make it better, just text me on Instagram, same name as my TikTok handle. It's going to be much better on Instagram. Alina coincide. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma kondani. Hajambo Roxana. I'm not Somali. I am partly Indian, partly Ethiopian. Come to Majengo. What is there in Majengo, Zahara? Tell me. Rani, mimi na eto de Korea. Let's go to South Korea. Let's go. Mombasa wapi Rani? I think tutakwa upande za North Coast. Yuko Nyali, I don't know, but most probably upande za Nyali, but sijui. But Mombasa ni ndogo. Anyway, if you want me to do a shout out to your business, we can talk inbox. I can come wherever you are. Tuko na gari, I can just come wherever you are. Bora isikuwe mbali na town. Waalaikum salam, Rani umpendeza. Thank you. Waalaikum salam Lila Melo. Hi, 5000. Yeah, by then from next year we're planning to get a house in Mombasa. So most of the time takwa Mombasa, lakini kwa sasa we're just crossing mara moja. I tried to chat with you. Okay, signal check. Njoo Zanzibar uwe mgeni wangu. Sawa, nitakuja Zanzibar. Majengo matope nikafanye nini? I love you too. Wakuja Tanzania. No, kwanza ukiwa Nyali nishtue sawa. Na tuenda Mombasa kwanza. Tanzania maybe next year kianza huko. Waalaikum salam. I want to date you. Why? See leo weekend Lila Melo tutakuwa Mombasa this weekend. But I'll let you guys know anyway. Hi Muhammad, I'll let you know if itawaka ama haitawaka. Hi Rani, hi. I might say nitakuja alafu ifike hiyo siku kitu ikama up to sikuje, but I'll let you know. Hi baby girl. Yeah, so kama unataka ni kushautatia ni you're in Mombasa, you tell me in advance. Nikuwe nishapanga schedule yangu. Sangapi nenda wapi. Ukiwa Nyali nishtue. Okay, big loves babes. Love you too. You should be a model, really. Oh, I'm short too, bye. I'm short. Hi Rani, hi. 2025 Tanzania, inshallah. Hi Rani, hi Lisa.
nipe kazi nikupepe njoo jamani maana eh shachoka mkono walai. Waalaikum salam. Nishachoka kunini kujipepea. Wata kwa dadangu yupi she's taken. Hi Manal, ukifika Mombasa naomba uniambie sawa. Nitaingia live nikiwa huko. Hi Rani, hi. Njoo baji jamani unipepe. Nishachoka. I will look for you. I'm still your fizzo kama ushanipa. Ah, uli change jina your fizzo na nashangaa ila melo. Ah sawa. Nitakwambia. Alina yuko ndani sasa hapo alipo kuna uvipo hizi kuja hapa. Nairobi tunakungoja. Nitakuja pia Nairobi. Pole pole tu. Kuna hii nafikiria December siyo Diamond wakuja wanakuja kuperform Nairobi tarehe siyo 9. Eh, si ndio? Divoiza atakuwa Lamu. Lakini Diamond na Zuchu wanakuja tarehe 9 Nairobi kuna hiyo Raha Fest. Siyo niende. Ah! Ha, siyo niende. Nataka kuwa dadako yupi, you're so beautiful. Oh, thank you Amina. Pray for Tanzania. Guys, watu wetu wa Tanzania, tunaombea wale walioko upande za Kariakoo jamani. Maombi zetu ziko na nyinyi na poleni sana, poleni sana. Mashallah, beautiful. Thank you. Kuja majengo, sawa. Wa alaikum salam, Prince. I look for you. Okay. Hi, my suhero. Who's this beautiful girl? I don't know. I love you so much, my sis. I love you too. Oh, I love you more. Team Rani, let's go. Nakupenda pia. Nichukue na mimi Rani. Twende wapi? No, ilikuwa nafikiria. Hata nikichange jina siwezi change tabia. Nakwambia tabia ile ile. Nafikiria niende hiyo Raha Fest Nairobi. Lakini nayo hizi fest nini? Tuaweza enda huko tukarudi bila simu. Shida ni hiyo Nairobi hiyo. Tunaweza enda concert tukarudi huko bila simu. Kuja Nairobi. But I'm thinking. Nimefiwa na aunti yangu Rani, pray for her maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni kwa msiba. Nenda Lamu, kwenda Lamu nayo pia sidhani. For now sidhani. My is inside. You're so lucky. Thank you Rani, kija Tanzania njoo twende Kigamboni Fan City. Yes, I want to go to Fan City. I've seen the place. Sawa. Kiki, nitakuja twende huko Fan City. Nimeona the place kuna kaa poa sana. Hi Rani, hi, you're so lucky. Thank you. Kuja Kainaro tuchonge. Mimi si chongi lakini. Wa alaikum salam, nakupenda pia. Lamu Raha, nenda huko. Najua Lamu Raha lakini I don't know. I don't know, Rani mambo poa, Umari Mpemba mambo vipi? Na kupenda pia always smiling. Thank you, Robari, Ndoibu. Yani ndo maana kukaitwa Nairobari. Robari is there, Nairobari, yo. Ah, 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 walalka, walkies. Ujalala, ah, sayama ni asubuko kwenu. Mambo vipi walalka? I love you too, zombie in the building. Bado watu wanaibiwa simu, Sasa nasema eti nataka kwenda hiyo Raha Fest ya Nairobi hiyo pale Diamond anakuja lakini niende huko vizuri nirudi bila simu imagine. Love you too Yus Fizo. Love you more, I love you more. Hi Rani, hi love, hello. Hali yako niko pale alhamdulillah. Hi cute girl, hello. Ah, sijaibiwa zombie nasema nataka kwenda hiyo Raha Fest ya Nairobi. Kuna hiyo Diamond anakuja tarehe 9 Nairobi. Concert ndo nasema nataka kwenda lakini nasema naweza enda huko vizuri nikirudi sina simu shaibiwa maana Nairobi kule. We. Thank you Mina, hi smart girl. Hali yako niko poa alhamdulillah. I am half Indian half Ethiopian. Thank you Mina. Oh, thank you so much for the roses. Thank you. Hi Rani, hi. I love your necklace. Where did you buy it? I don't know. I don't know where I got it. Ilikuwa ni Anas nadhani. Ndiyo nimeamka naenda job. Oh, sawa walalka. Manake najua sasa hivi mapema huko kwenu. I am half Indian, half Ethiopian. Yo, what's up? Eh? Feni ipo. Tupo nayo feni. Tumeona tuko na feni nyingi sana. Thank you Mina. Oh, thank you for the ice cream. I love to kirudi tuangaliane sura na kuambia. Sasa nimeenda huko vizuri nikirudi sina simu. Hakuna wizi huko. Wewe usidanganye. Hizo ma concert. Sawa kuwa mjanja lakini hizi ma concert. Hey, waweza pia hata dawa ukajishtukia ulipeana vitu vyako. Hi. Hi. I've lived in Nairobi for like 4 or 5 years. Sijawahi biwa alhamdulillah lakini we naogopa hizi concerts. Utakuja lini? I don't know. I'm just saying okay Sigma. Hi Crochet by Aisha, I got you. Thank you zombie. Hi Nifa, hi Yana. Never talk about Nairobi old woman. I've lived in Nairobi. Whoever is telling me old woman is you my friend. Michelle, Akiran, you have a good heart. Thank you Michelle. Wa alaikum salam. Did you cut your hair? Yes I did. How do I look? Do I look good with short hair? Okay, wapi niko home. Rani umekonda kwa ajili ya mapenzi kujua kama umependa kiasi. Ah! Kwa nini siruzi kukondra? Eh? Kwa nini
lazima nikwende na papezi jamani. Yo mwenye tu. Lakini za kindi kama Gymkhana si rahisi kubiwa ya. Lakini hiyo itakuwa sijui hiyo rahafe sijui inafanyika. Si Uhuru Park. Haifanyiwi Uhuru Park. Inafanywa somewhere place watu wengi wanaenda yani. Ilikuwa soma uni, yes, I was in university in Nairobi. Okay, thank you. Nakupenda pia mina. Kidole na jicho Rani. Unakuja lini Tanzania next year baby? Alina, kaniangalie pale kwa maji. Please. Ama piano 23rd Saturday utakuwa wapi hapo zombie? Where is it happening ama piano? By then nimesikia pia ama piano tour. Eh? Kama ni twende zetu Papa Remo jamani watamu. Masi tupage trip twende watamu. Emma. Thank you Mina, tupage trip twende zetu Papa Remo. Ilikuwa wasoma Nairobi, yes. Geuka tuone kama sijakata nimefunga guys. Kuja tu ibiwe isho upate experience. Wee koma. Nikija naja na kabambe. Nakwambia sitaki kuchukua picha Diamond wala nani. Nikija mie ni maikabambe. Mwambia lina niuzie. Eh? Ah, mwambie tu dakika moja, nitamlipa. Alina kisikia pesa. I like your outfit, thank you. Alina kisikia pesa, mbio mbio ataenda. Mola from Zanzibar, I love you too. Looking cute, thank you. Inaitwa Uhuru Gardens, yes, they are there. Ulienda uni Rani. Walalka, mimi niko napaka diploma. I have a diploma in statistics. Walalka, yani hizi siku zote, you know me, but ujui kama nimeenda university. Nili graduate 2021. I went to university in Nairobi for 4 years. Uhuru Park doctor kwa nawezi, I know. Lamu culture Afrika, don't think so. Mwambie zombie. Shame, papi chulo. Mwambie zombie, Saturday. Atuja book bade, lakini by Friday, tamwambia zombie safari, tuko na wewe. Zombie weekend tuko Mombasa bwana. Utatuambia tuende wote Fan City. Yaani kijana nitakujulisha kiki tuende Fan City. Rani mbona kuna fujo? Siwanyua hii nyumba yetu ni ya fujo tu. Fujo. You look so Korean. Oh my god, stop. I'm not Korean, I'm Indian. Thank you Fatma. Mashallah. Wallahi walalkani all these days you know me but ujui kama nimeenda university. I did statistics. Tena mimi ni gwiji wa hesabu. Yaani mimi hapa kwa hesabu wa mwezi ni bia. You can't mean in mathematics. I love maths. Kuja alafu anaitwa kuja. Yeye atakuja na katululu niende nao kwa concert. Mbona ukutafuta kazi? Kazi zipo wapi sasa hivi basi? Eh? Huko kwa tank kubwa mwanzo. Sawa zombie tutakujulisha. Tank kubwa mwanzo huko. Sijakata nywele. I did start. Hi pretty. How are you? So gorgeous. Thank you. Diamond yaje na Zuchu. I know Raha Fest. Ndio, si ndio nasema sijui niende Nairobi lakini pia kwenda all the way huko alafu kirudi una simu ama kwenda huko mara sijui nini mara ah. Thank you pretty. Thank you, mashallah. Thank you. Sijakata nywele, nimefunga tu, nime style. Hi Rani. Hello. How are you? Guys, it's so. Is it hot or is it me who I'm hot? I think I'm the one who is hot. I don't think it's hot. I'm the one who is hot. Yeah. Thank you, pretty. Hi Kichuna. Hi. Hello King. Hi Myra. I'm late to join. No, it's okay. I'm rain. Hi Rani, naomba namba yako. Just inbox me. Mostly inbox me on Instagram. Hapa TikTok niko na lot of DMs, so ni very very rare niziangalie ni nyingi sana, but you can text me on Instagram, you know. Wakasma, thank you. Hi Nuni. Ah, Nuni nimekumiss. Ali. Mpeleke mama 50 bob. Hi Rani. Hi Rani, I miss you too. You are so cute. Thank you. Hi Nuni mambo. Imagine all that time I thought you're Tanzanian. Jinga mimi. No, I'm Kenyan. You see my Kenyan breast. Hapo kwa kikebe kwa rumi yangu kuna macoins. I'm Kenyan, born and raised in Kenya. Hi Rani, hi. I am hot, I know. Yo, I'm so hot. Come out guys, musha sikia. You don't have to wait for somebody to hype you. You have to hype yourself, you know? They mean a jihype papa, hype yourself. Hi Rani, hi. Mambo poa. Bob manake nini? Bob ni hivi, you can't poop hivi ndo Bob. Wajita nani Instagram, same name as this, Rani Kantu. By the way,
Watu wangu wa Mombasa, this weekend I'll be in Mombasa, inshallah. So if you want me to do like a shout out to your business, or you want to give me a PR package or whatever, just inbox me here or on Instagram. Same username, and I'll get back to you. Thank you. Hello, Mambo. Hi. Mwenda happy. Tuko nyumbani. Woo! Baruch! Love you too. Oh, thank you. You're so gorgeous. Thank you. Hi, Rani. Hello. Nini hivyo? Iyo gari. Yaka fupi mwanzo. Hi, Mambo. Hi, Poa. Mewtwo, anaimba mapangali. Mwite. Oh, Nas, no, ni mwite. Niko nyumbani, turani mambo poa. Nas, umesalimiwa. What do you do for a living? I eat, I sleep, I come to TikTok, I do whatever. Hey, by the way, guys, please, if you are in Mombasa and you need a ginger garlic paste, mutafute umwitisama hapa. She has the best, by the way. You don't have to ainaje wanze ku grate sijui kitungu saumu sijui tangawizi. Just buy the paste at a very affordable price. Very amazing. Rani, jana tumeenda Carrefour juice. Nimeenda kuangalia Carrefour. Umwitisama kusa cheap na nzuri, alafu inanukia. Ndio wale nimeangalia expiry date, ziko karibu na expiry date. Za umwitisama na kutengenezea fresh. The only person doing it in Mombasa. Rani, nipe hair tutorial wa life la waleni. Kusema kweli nimejifunga mimi lakini sijui. Wengine photocopy. Wale nini flower girl, kusema kweli. Thank you Mina. Kusema kweli nimefunga nywele hivi lakini nimestruggle. Nimestruggle. Yaani sasa hapa mkiniambia nifunge tena itatokelezea hivi. Na kadiani. Rani, kwani sijakata nywele, nimefunga tu, nimestyle. Hey, tutorial leo sitadanganya. Sasa nikifungua hapa sijui kufunga tena. I don't know. Can't wait to see Zanzibar. Inshallah I'll come to Zanzibar. Source of money. My mother. My mother is my source of money. I still live under my mother. Thank you Mina. Hi Rani. Hi. Pendeza leo mashallah. Thank you Noni. Sijakata nywele jamani. Sini replace? No! Shadow, no. Stuck in capital, no. Nita tu mama, sija toka live jamani. Thank you, Mina. Babs, hi. I'll come to Zanzibar, inshallah. Thank you, Nuni. Bye, Niha. Guys, to tap paka 110K, then I end the live, because I was just coming to say hi, you know. And yeah, I'll be back later, inshallah. Rani ni mcheshi, mashallah. Thank you. You look good, thank you. Pole, why, jamani? Treasure box, why are you telling me pole? Pole for what? Nakupenda pia, alka? Kazuri haka, thank you. Mwana unasema haka, kwa ni mini kadogo? Eh? Eti da kazuri haka, jamani. I'm not small. No, but I am small. In reality, mimi kupatana na mimi waza dani mimi ni mtu mkubwa, kijikitu tu nipo. Ukuja tena Tanzania? Nitakuja Tanzania inshallah. Sasa tunakuja ndio unatoka guy. Pole guy, nimekuwa live home how long? Usiambie na nani huko nyuma. Eh, wanakuona na huko nyuma. Wana almost 30 minutes. Yeah guys, I love you too. Sijatoa moderator mtu jamani. My moderators ni wale wale labda likutoa kitambo sana fearless done. Wajua nilikuwa naangalia wale wenye walikuwa hawaingii kwa live zangu like wenye hawafanyi kazi, I just remove one by one. You get me tumse bahut pyar karti hu, me too, I love you more. Usomi comments zangu umalize. Staki zako shadow. Sisomi comments zako mimi nimezio. Sisomi. Love you too. Waka wapi na kadiani. Thank you Mina. Sisomi shadow zako. Vipi poa, nimeingia ndo atoka jamani, nimekaa hapa karibu 30 minutes. Twaenda nini lunch, sijui kati ya mama na moja wao ndo yapika, I don't know. Thank you Mwetisam for the dog. Wale natamani dola. Mwetisam, nikuulize. Huko Mombasa, you don't know place naweza pata hizi assorted donuts. Do you know this assorted donuts? Hakuna place naweza pata. Thank you Mwetisam. Situation, it's so hot, Kelvin. Hey, it's so hot. Cute, thank you, Mambo, poa. Diani, oe. Ntawaeka moderators. I have 30 moderators already. So, next time, nitaangale wenye hawafanyi kazi, nitawatoa niwaeke nyingi.
Piga kelele kwa watu wa Diani. Hi. Hi Rani, hi msalimie na sawa nazipika. Wee Rahim, kwanza uja niambia Esha yu atolewa posa, yu atolewa mizigo alafu uja niambia imaji. Wee ni mbaya. Wee zeta nialika. Napenda rangi yako, thank you. Sino nasema Rahim yu afaku nialika, imaji naja nialika paka waleo. Come, I got you, nitakuletea the best. This weekend basi. This weekend I'm coming for them, inshallah. Seductive, mambo vipi, inshallah, mwiti samwale natamani, yani natamani zia. Wana wana watu wana post this assorted donuts, wallahi. I'll be the happiest person ukinipa. Waalaikum salam, waalaikum salam. Hi Rani, hello. Come Mombasa, I will be in Mombasa this weekend from, I don't know when, but here weekend, inshallah. Hi Rani, hello, thank you Mina. Ukombrembo, thank you, nimependa hairstyle yako, thank you. Poa zue na mambo, jamani kuna joto, paka nimechoka kujipepea sasa. Hebu tulia, kwenda zako, tastak story zako. Mimi this time ukinialika ni unialike na pesa juu, ama siji. Ni unitumane na pesa ndo nije. Come Mombasa, yes, this weekend guys, I'll be in Mombasa. Sijambo Aurora, mambo vipi. Oh Mina, my title gifter. Guys, you follow my gifters by the way, follow Mina. Mina ametu support sana, thank you so much Mina. Umekata nywele, sija kata. Nimezi style, tu sija kata. Enda tuafa, nikondani, hapa nje mna socket. Utanipata Treasury Square Rani. Okay, you just holler at me, I'll be there. Waalaikum salam, bitwa, bitwa ndo wajia sai. Umeme ulizima upo, lakini yani, ndani nikikaa ile nasikia joto zaidi afadhali hapa nje. Mombasa raha kabisa, kabiso. Jana nilikuwa huko upande ya Diamond, ulikuwa upande ya Diamond na kuniambia why. Raniambia wani follow account yangu ili ripotiwa maskini, ili ripotiwa why shayu. Pole. Rani to invite. Oh, thank you Mayumi, inshallah. Siendi popote guys, I just felt like dressing up, that's it. Kabebe fanu ulete nje, Johnny bebe bitwa, missy baby, Johnny bebe. Hi love, hi. Nakupenda sana, that's why. Oh Mina, thank you, I love you more. Nitakualika Nairobi, sawa nialike nije. Mia toki niambia, kesho njo Nairobi, tuma fair. Mimi uwa nshapa the SGR, paka Nairobi. Ata inaja ulipie ndege, SGR tu mimi chap chap. Tena inaja ya first class, normal class I come to Nairobi. Funguwa nyole zako tuwende kama, sija kata, seriously, nimezi ni twist tu hapa. Bichu hata ujapendeza, najua nimependeza. Hai Rani wajalini Madagascar, naja soon baby girl kwa ajili yako. Thank you Mina, kwa ajili yako tu ifi yangu naja Madagascar. Umesikia event uko Diani, event gani yu? Event which? Na kupenda pia Ronze, nilikuwa nikufanyie, nimekumbuka. Si, iyo kwaza naifanya sasa hivi nikitoka live, tena nakutag Ronze. Tena Ronze uripost, sasa hivi nikitoka live. Sasa hivi, nakupenda pia Debrina. Walai Rose, sija sahau. Sasa, eh? Dona mwambia sasa hivi nkiendi live nafanya. Kabila sija tuatua nywele. Sawa. Thank you Sabrina. Waalaikum salam, love you too. Nakasupu, thank you. Ukoshua utakula fair. Naka utakula fair kweli. Mkini angala hivi, do I look like naeza kula fair? Do I look like somebody to kula somebody's fair? Nah, I don't kula people's fair. Lakini bora bora isikuwe mwanaume. If you are a mwanaume and you're inviting me to Nairobi, I'm not gonna come. Maybe msichana. Hi pretty, nakupenda. Cause yo naeza kuja kwa mwanaume, nikaja nikachinjwa, nikachemshwa nyama, nikaekwa mifupa kando. We! Siezi. Nilitamani kuone. Thank you Mohammed, you're cute. Thank you. Uje, siji la mukulture. Thank you Sabrina. Hi pretty, nakupenda pia. Niwe misaki. Uko hapi niko nyumbani tu, hello. Sawa, sasa hivi Rose, tena na kusubiria, sawa, Rose, na kunini, nafanya, na kutag, na uni repost, okay? Lakini yu nyumbu yako this time imekuwa amazing sana. Nimeona, yu imekuwa so good, yani. Sikuli, seductive, nilikula yako. Don't worry, be happy, thank you, hi mamusi. Okay, Humaira, waalaikum salam, nakupenda pia. Mambo poa, kuna movie na watch aki unafanana na ode. Movie gani oluli na mini kaangalia, maybe I have a twin. And I know, you know, in this world, tuliamba we have 7 lookalikes. So maybe that is my lookalike, you never know.
Waendala mpenzi? No, I don't think so. Hi, Rani. Hi. I love you too. Eh? Aya. Wa alaikum salam. Hi, Rani. I love you. I love you too. Mama. Niende na watu wangu. Umefunga hii tank kubwa? Umefunga hii tank kubwa? Kwa hiyo ni kule tu. Tuende tukauze maji. Hi, Rani. Hi. Nimekaa pale paka nimechoka. Hi, beautiful. Hello. Wa alaikum salam. How are you? Tuende nikauze maji. Shemeji Dar es Salaam tuna msiba, tuombeeni gorofa limeporomoka. Jamani watu wangu wa Tanzania, poleni msiba huo wa dawa wa gorofa kuporomoka. Msiba wa Kariakoo, poleni. Kaeni hapa dakika moja. Mambo. Hi. Hello. Hi, Rani. Thank you. Are you Muslims? What do you think? Hi, Weni Mrembo. Thank you. Hi, Nura. Poleni, poleni, tuko kazi. Hi, wa alaikum salam. Hi, Rani, wapendeza, thank you. Mwaja inapandisha. Let me pandisha this. Hi, notorious mambo, po, are you single mpenzi? What do you think? Guys, by the way, you see this? This necklace imekuja na earring na whatever yake. Toa mautandu kwa... Ni hiyo libo nimetumia. Ni hiyo libo nimetumia na acharezi ujipaka na kira. Hi babes, hi. Ngoja natua. Imeacharezi ujipaka ya kira. Nilikuwa nimekumisi. Nimekumisi pia seductive. Ati ni mrembo. You are jealous of me, bitwa. Hi babes, hi. Yeah guys, double tap. Nishoza maji wapi. Nimefungule mteja hapo inaja. Ikisha jata niambia nende nende kalimi. Hi, network yangu ilikuwa imekata. Guys, nilikuwa nimehang kidogo. Hapa network imekuwa red. Uko Mombasa? No, niko Diani. Njoo Kilimanjaro, nitakuja Kilimanjaro. Nije nipande huo mlima. Nitakuja nije nipande mlima Kilimanjaro. Hi generally. Hello. Ikiwa karibu kuja uniambie. Whatever ndo nini, whatever. Wafanya nino na uzamaji. You are beautiful. Thank you, Almar. Thank you. Unakaa mlini Wasini. Wasini sijui. I don't know, but sijaifika. Nimefika Wasini Island, lakini sijafika Kisite. Mnauza maji, mashallah. Yo, fresh water. Hebu tuone, mtaka kuona nini? Hata kuonekana wewe bibi ya wenyewe. Hebu. Diani wapi? Upate za mbindreni huku. Alikuwa atueleza kuhusu chain na vipuli. Endo nasema this chain imekuja na vipuli. Although kipuli kimoja nilipoteza na the ring. Bado mautanda hapa Rani, toa bana, nitatoa, subiri. Hi Rani, hi. When you mean yes. Hizo mama sijui mwasema mautando manini zani azishi. Wa alaikum salam, my mom is Ethiopian, my dad is Indian. Beautiful lady, thank you. Guys, mutap tap. Umepaka kitu kilicho expire, basi ningie. Imeja? I'm proud of my teeth. Account yako ilipata nini? Nili deactivate tu for some time. Nili deactivate lakini nimerudisha. Account yangu I just deactivated it for some time but then I'm back. Na nimekonda sana, nime lose 5 kg wezi amini. Nimesahau maji kule? Sawa Ronze, sitasahau.
Beautiful lady, thank you. Ni wiki kama ni nywele yako ni wiki. Hii ni wiki. Hi. Hii ni wiki jamani. Ah! Kipepeo changu kiko wapi? Nimeenda pale kidogo pale kwa maji kuna joto. Wi! Na imagine nao customers wengine wanakuja gonga pale, watu wana take time kwenda kuuza. Beautiful lady, thank you. Hii ni wiki jamani, si nywele yangu, ni wiki nimebandika. Mwataka niuzie. Tena human hair nakwambia. Haishikani hata. Mambo poa. Hale, by the way, you know what, Hale, I want to try what? I want to try. Blend maji ya okra water na pineapple. For real, serious issue. Pineapple na okra water. Go east, go west, run is the best. Oh, thank you. You're making me cry. Zari msalimia mana ran sawa. Zasalimia. Hayo ni majime gyao ni majime. Ivo ivo. Boro menelewa. Wigi ya shiko. Hey. Iwigi ni menuwa kwa shiko. Wale mnataka. Kama bia ni shiko wapi. Wigi kama langu. Rangi ya li kuzuri sana. Maji pesa ngapi. Depends. Ya 10 liters ni 25 bob. Thank you Arden. Ya 20 liters ni 50 bob. Wigi. Tena si wigi. Wiki. Ume lose 5 kg. Umefanya vipi. Ha. Na kwa mia, usifanya kama mimi, lulus 5 kg in 1 week. Siyezi ya mimi mwenyewe. From 56 to 51 kg. Sijawai lose 5 kg. Yo, don't try. Don't try this at home, please. Ante higi majibu inakawa. Ni wigi jamani. That's your hair, mbona danganya. Sasa sini mtu ameuliza ati kama ni wigi na wambia ni wigi. Wigi OG, amta wapata kwengine. Mambo poa, nikulipie brass utatia. Nikikulipie brass utatia no, kwa meno. Amna. Inasaidia nini hiyo maji? Hiyo maji ya okraota, nasafisha tu, it cleanses. Macho zuri, thank you. Rani okra is good, it's healthy, lakini shetani ya meabrenu. No, minta kunyo, seriously, nita blend na pineapple ni kunyo, itasafisha. Hi, akam Intel. Is it supposed to be Intel Ophian? I thought that was your hair. It is my hair, guys. I'm just kidding. Umefanya vipi ukaluzi? Wewe usikule. Alafu ushikwe na stress. Alafu mahaba sasa ya kuwe. Utaluzi. Hata 10 kg ukitaka. Umeelewa lulus? Hata 10 kg ukitaka utaluzi. Vipi poa? Ninywele. Ninywele zake jamani ya guys, this is my hair, I'm kidding. I'm 20 na niko na 39 kgs. Mimi, I'm 23 and I have 51. But you, 20 and 39 kgs. That is underweight. Ama we ni mdogo. Labda uko tudogo, you have a small body. But that is underweight. Tell me umetumia nini ku lose weight. Nisha wambia tayari. Umeshinda mfuko wa cement wa 1 kg. Kumbavzako, umbwa wewe. Mawe salimiwa. Mahaba ni uwe doyo. Sasa kambua mahaba ni uwe. Atakuwa. Lulus, I told you, don't try this at home. Even if you want to lose weight, do not. Okra ndo nini? Okra ni mabendra. Yani mabendra unasikatakata alafu unaeka na maji, unaiacha overnight, then yale maji yake. Hi Sibrian. Exactly. Guys, my data is almost over. So 7 are in live. I'm 21 and I'm 74. Basi yako ni obese. But you never know, labda wewe ni mrefu. Maybe your bones are strong, you know. Kama your bones are strong and you are uko mrefu, maybe iko sawa. Rani kwaje niko upoa. Walai hatari kidogo. Yo! 5 kg in a week. No joke. Intel me that. What? Mashallah. I'm so proud of your mom. Thank you. How's the healing process? It's just there. We try. Kunywa maji mengi hayo macho yang'ae weka na matangu uone macho yamezeka sawa. Bye Halele. Bye there, guys. Bye. See you guys later. My data is almost over. My battery ya simu inazima pia. Mambe salimiwa. If you're 5'7", basi it's okay. Kama ni mrefu, sawa. I'm 20, 68 kgs. Are you tall? Or is maybe your bones is strong? I don't know. To be honest, me, I'm 23. Siko mrefu ni kumfupi, I'm 51. I follow you on TikTok. Thank you. Waalaikum salama, yuko ndani. Maji ya okra water ya kuza nywele. Siju kusu nywele, nasema kusu kukunywe na safisha system yani. Bye, sizi, bye, nuni. Bye, hi, habibi, hi.
Guys, anyway, I love you guys. See you guys later. Saida Timeisha na charge ndo hiyo. Nitarudi tena baadaye na ku hotspot sitaki. Sitaki. Thank you, Mr. Ryan. I'm 122 kgs and I'm 27. I don't know. It depends sasa. Labda umejikubali mwili wako. Hi mama, hi. Hi Rani, hi. Ya nywele pia. Okay, Halele amesema kraota yameisha nywele pia. Love you all. Tumone mama mara moja hapo alipo vile amevaa hata azionekana. Thank you seductive. Rani, hi hi. Niweke moderator na usisahau kunifollow back. Okay. Nywele zako za kabzuri. Hi, nitawa add back kwa snap guys. Anyway guys, my data sasa hivi na hang na wapenda. Love you all. See you guys later inshallah. I'll go live in the evening, you know, we talk. I love you too. I love you more. I love you too. I love you.